ni huzuni sana. Nilisoma ripoti ya auditor na hii inaongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na ninakuongelesha kwa heshima sana. Naona ukisimama juu ya gari unazungumza juu ya corruption. William Ruto unasimama juu ya gari unazungumza juu ya corruption. Hii corruption unatupeleka naye wapi? Sasa hii Mkenya ukienda in America, you are a doctor, unaenda unakuwa mtu wa mkono kwanza. Before, kama wewe ni dentist, ukuwe dentist lazima ufanye kazi ya mkono for 2 years, which is quite bad. Sasa we need degrees zenye ziko recognized worldwide. Tunataka degrees nzuri yenye watu Kenya wakitoka hapa wanafanya kazi mpaka nje, sio kwenda kufanya kazi Saudi Arabia, kubebea watu watoto. Kwa kweli security Kenya imekuwa mbaya. Nasikia wengine wanapelekwa Haiti kwa polisi. Polisi mnapeleka Haiti, Rift Valley kuna shida. Kuna hasla, kuna cattle rustling inasumbua. Juzi nimepita Migori. Pale Migori tukapatana na vijana walikuwa wameumia sana. Wakuria na Wamasai wanapigana, na hapa tunapeleka mapolisi wetu nje. Unapata mtoto amechapwa na mshale huku nyuma mpaka ikatoka huku mbele. Ruto, you are American puppet, and it is true. Don't be an American puppet. Toka nje. Kama unawakilisha Kenya, akilisha Kenya. Usitumiwe na Amerika kwenda kugandamiza watu wa Haiti. Mapolisi wetu wakwe hapa. Don't be an American puppet. Na hiyo nasema kwa sababu watu wa Haiti walilalamika juu yako sana. Mambo ya corruption Kenya, tuachane nayo. Imefanya tumekuwa na mbaya, na watu wanaiba kwa ministries, mnaiba kwa Consolidated Bank. Na hiyo ripoti ilitoka kwa Auditor General Gadhangu, ambaye ilikuwa ni vibaya na it was shameful.